بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Mwenyezi Mungu aliuanzisha umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema kwamba ni umati bora kuliko nyimati zote ambao umeanzishwa mahsus kwa ajili ya kuwanufaisha wanadamu. Nyimati za manabii waliopita zipo nyingi, lakini huu umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeitwa ndio umati bora kuliko wote, na ni umati ambao umeletwa mahsus kwa ajili ya kheri ya wanadamu. Na ndio sababu mitume wote waliopita walitoa bishara za kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwatayarisha watu wao kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa aliwaambia watu wake, Mwenyezi Mungu ameniambia hivi, nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zenu mfano wangu mimi, yani Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, yani miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli ambao ndio wana wa Ismail wa Arabu. Mwenyezi Mungu atamleta mtume atakayefanana sana na Musa. Musa alikuwa ni mtume aliyepewa kitabu cha sheria, na wakaja mitume kuja kufundisha kitabu chake, kufundisha mafundisho yake. Na ilipopita miaka 1300 akaja nabii mkubwa kabisa kuliko wote kati ya hao, ambaye akaja kwa lakabu ya Masihi, Isa bin Maryam. Yeye akaja kuwaongoza wana wa Israeli katika Uyahudi ule ambao ulikuwa sahihi kama ulivyofundishwa na nabii Musa alayhi salam. Lakini kuna nabii mmoja mkubwa sana ambaye atakayekuja, inasemekana katika baadhi ya riwaya nabii Musa alionyeshwa wingi wa umati na ubora wa umati wa huyo mtume atakayekuja baada yake, akamwomba Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, unifanye niwe nabii katika umati ule. Mwenyezi Mungu akamjibu, nabiyuha minha, kwamba nabii wa umati huo atatokana na umati huo. Kwa hiyo hii inathibitisha wazi kabisa kwamba hadithi hii kwamba ndani ya umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatokea nabii. Musa alitamani sana awe nabii katika umati huu, jinsi ulivyo bora. Umati wa Musa kwa hakika ulikuja kutayarisha mazingira ya kukubalika kwa umati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukhrijat linnas, umeletwa umati huu kwa ajili ya kunufaisha wanadamu. Alafu ilikuwa aje nabii mkubwa sana ambao ujio wake ni kama vile ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabii huyo ilikuwa fanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki, kiasi kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba jina la baba yake litakuwa ni jina la baba yangu, jina la mama yake litakuwa kama ndio jina la mama yangu, na atazikwa pamoja nami ndani ya kaburi langu. Wote tunaelewa kwamba wazazi ndio mwanzo au chimbuko la binadamu, la mtu, la mwanadamu ni wazazi. Na kaburi ndio mwisho wa mtu huyo. Kwa hiyo hapa hadithi ilikuwa na maana kwamba mwanzo huyo nabii atafanana nami kiasi hiki kwamba mwanzo wake utakuwa umefanana sana na mwanzo wangu, na mwisho wake utakuwa umefanana sana na mwisho wangu. Na atakuja kufundisha kile kile alichofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuongeza kitu wala kupunguza. Kiasi ya kwamba katika sura Jumaa Mwenyezi Mungu anaeleza ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazi mahsusi ambayo alikuwa aje kuifanya. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, yeye ndiye aliyemtuma katika watu wasiojua kusoma au watu wa Ummul Qura wa Makka, rasulan minhum, mtume kutokana na miongoni mwao. Yatlu alayhim ayatihi, akiwasomea aya zake. Wayuzakihim, na kuwatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kuwafundisha kitabu na hikima. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa hapo kabla walikuwa katika upotevu dhahir. Nani hao? Watu wa Ummul Qura, watu wa Makka, walikuwa katika upotevu mkubwa dhahir. Kwa hiyo akatumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja kuwaondoa katika upotevu ule. Alifanya nini? Aliwasomea aya zake, akawatakasa, akawafundisha kitabu na hekima. Mbele inasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi, kwamba huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatumwa kwa wengine wao walio bado kuungana naye. Ilipoteremka aya hii ikawachanganya kidogo masahabi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Hadhrat Abu Huraira radhiallahu anhu ndani ya Bukhari kitabu tafsir, kwenye aya hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mara ya kwanza hakutoa jibu, kwamba hawa akharina minhum, hawa watu wengine ambao wewe utatumwa kwao ambao bado hujaungana nao, ni nani hawa? Hakujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa ni habari ya ghaibu ya mambo yatakayotokea baadaye. Alikuwa huwa hatoi majibu bila kupata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaulizwa mara pili pia hakutoa jibu. Baada ya kuulizwa mara tatu, wakati huo inaonekana alikuwa tayari kishapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo alilieleza ni habari ya ghaib, na Mwenyezi Mungu alishasema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man istada min rasul, yeye ndiye mwenye kujua ilmu ya ghaib na uamdhirishi ghaibu zake isipokuwa yule aliyemridhia kati ya mtume. Kwa hiyo baada ya kuulizwa mara ya tatu akaweka mkono wake juu ya bega la sahabi mmoja ambaye hakuwa Mwarabu, alikuwa ni Mwajemi, Salman Farsi. Akaweka mkono wake juu ya bega la Salman Farsi na kutoa kauli ya ghaib, law kana al-imanu muallakan bithuraya lana lahu rajulu min haula, hata kama imani itatoweka hapa duniani iende katundikwa huko katika nyota ya Kilimia, nyota ya Kauthar, basi mtu atakayetokana na watu hawa wa Ajemi, sio Mwarabu, atatuletea tena imani hiyo. Mradi wake ni kwamba itafika wakati imani itatoweka hapa duniani na atakayetumwa kuileta atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mfano, ambaye hatakuwa Mwarabu, atakuwa ni Mwajemi, ndio atakayeleta tena imani hiyo. Yaani itafika wakati upotevu dhahiri utatokea tena katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale ambao walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya kwamba itabidi tena atumwe mtu kuja kuileta tena imani kama vile vile, kwa njia ile ile na kwa staili ile ile
ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma. Ndani ya Qur'ani tukufu ziko aya mbili ambazo zinaelezwa ujio wa nabii katika mlolongo huu, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hii ni sura Juma, na mlolongo na staili kama hii inapatikana katika sura Ali Imran aya 165 pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad manallahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani waaminio. Waaminio ni nani? Waaminio ni wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iz ba'atha fihim, alipotuma kati yao hao waaminio rasulan min anfusihim, mtume kutokana na hao waaminio. Kazi sasa ni zile zile, mlolongo ule ule kama uliopo katika sura Juma. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake. Wayuzakihim, na kuwatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na kuwafundisha kitabu na hikima. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa hapo kabla walikuwa katika upotevu dhahir. Yani waaminiwe tafika zama watakuwa katika upotevu dhahir, na italazimika aje mtume kufanya kazi ile ile aliyofundisha, aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mlolongo. Ila mtume huyo atatokana na waaminio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara mara nyingi sana ya mtu mmoja ambaye atakayekuja kuhuisha Uislamu, kuja kuongoza, kuweka Uislamu, kuwarudisha Uislamu katika njia. Mtu huyo alimwita kwa lakabu ya Isa bin Maryam, alimwita kwa lakabu ya Imam Mahdi, kiasi kwamba akasema yushiku man asha minkum an yalka Isa bin Maryam imama mahdiyan hakaman adalan, huenda atakaishi kati yenu akakutana na Isa bin Maryam akiwa ndiye yule Imam Mahdi, na akiwa ni hakimu mwadilifu. Huyo huyo, walal mahdiyu illa Isa, katika Ibn Majah alisema Mahdi si ndiye huyo huyo Isa bin Maryam. Waislam leo tumsubiri Imam Mahdi, tumsubiri pia na Isa bin Maryam alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuhusiana na huyo, fa idha ra'aytumuhum, takapomuona, fabayyuhu, nendeni mkafanye bayyat yake, wala uhabu na la tharji, hata kama itabidi mtambaye juu ya theluji, fa innahu khalifatullah al-mahdi, kwa sababu yeye kwa hakika atakuwa ni khalifa wa Allah atakayekuwa kiongozwa na Mwenyezi Mungu. Yukimu an-nasa ala millati wa shari'ati, yeye atoimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu. Wayad'uhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Man ata'ahu ata'ani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi. Wa man aswahu aswani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndio atakayekuwa na uwakilisha haswa ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wote watakayemkataa huyo, mtume alisema watakuwa wamemuasi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ingawa watajiita kwamba wamo ndani ya ummati wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lakini mtume sallallahu alayhi wa sallam alikwisha sema ummati wangu utagawanyika katika makundi 73, 72, yote yatakuwa yamepotoka, hayana uhusiano na mimi, na atakwenda motoni, isipokuwa kundi moja tu litakalokuwa linaongozwa na imamu mmoja, kiasi kwamba alimwambia Hudhaifa bin Yaman kwamba talzam jamaat almuslimina wa imamahum, wakati huo uende ukashikamane na jumuiya ya Islam itakayokuwa na imamu wao mmoja, ukashikamane na khalifa wa Mwenyezi Mungu, hata kama ibidi unyang'anywe mali zako na kupigwa, lakini ukafanye hivyo, kaungane na khalifa wa Mwenyezi Mungu. Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya imekuja, imeanzishwa na mtu yule ambaye amekuja kama mwakilishi kamili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nikasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nikaanza aya hii kwamba
nyinyi. Niliposema kuntum, sikuwa namaanisha hao Waislamu wengine. Wote wameshatoka nje ya umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Waislamu Ahmadiyya pekee ndio tumo ndani ya umati wa Muhammad. Kwa hiyo tumefanya nini? Tumeanzishwa mahsusi kwa ajili ya kuleta neema na faida kubwa za kiroho na za kidunia kwa ajili ya wanadamu. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alisema kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia kwamba wafuasi wake, yani wa Ahmadiyya, Mwenyezi Mungu atawabariki sana kuliko watu wengine kielimu, kiheshima, kimadaraka na nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutakapofanya bidii, juhudi yoyote ile katika uwanja wowote ule wa kiroho na wa kidunia, tuelewe kwamba tuna ahadi ya Mwenyezi Mungu. Tunachotakiwa ni kwamba tuwe wa Ahmadiyya safi, tunayofuatilia barabara mafundisho na nidhamu ya Ahmadiyya, ili dua zile au ahadi ile itimie kwa ajili yetu. Tunaona Wayahudi leo wana wanasayansi wengi sana, viongozi wanaotawala dunia. Chimbuko ni kwamba mitume wengi sana walitokana na wana wa Israeli, na wale wanakuwa lirithi neema zile za kiroho. Hii hali ndiyo sasa inatakiwa ije kwa Ahmadiyya. Lakini Ahmadiyya tusilale, tusizubali. Haiwezekani kwamba wewe ujiite mwanajumuiya alafu ukao ujishughulishi katika shughuli za jumuiya, ujishughulishi katika kutekeleza yale ambayo Hadhrat Khalifatul Masih anaagiza. Baraka zimo. Ndio maana tunatakiwa tutizame MTA mara kwa mara, huzura na sisitiza sana tuweze kusikia maagizo yake. Yeye anatukumbusha maagizo yote kwa hakika, kuanzia Qur'an, hadithi, kauli za Sayyidina Ahmad na makhalifa wake na makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote na wanazuoni na mawali mbalimbali, zote anatuwekea katika hotuba za Ijumaa na maagizo mbalimbali anayofanya. Ili nini? Ili tupate makamu yale ya juu kuliko wengine, makama mahmuda. Makama mahmuda hapatikani bila kuswali swala ya tahajjud na kusoma Qur'ani wakati wa alfajr. Mradi wake nini? Sio kuisoma tu hivi kama kasuku, bali kuifuata Qur'ani, kuisoma. Utakuta kwamba daima mna hazina mpya ya elimu inaibuka kila siku. Huu ni moja ya muujiza wa Qur'ani tu. Mtakapokuwa mnasoma elimu zenu zozote, mtakapokuwepo huko, ni lazima mtizame Qur'ani imetoa muongozo gani. Mtapata muongozo katika hayo ambayo mnayasoma. Kwa muisome sana Qur'ani. We madam unasoma elimu yako, we kama ni mwanajumuiya, mwanasayansi, daktari, sijui injinia na nini, ukisoma sana Qur'ani tukufu, iko siku utakuta tu imekuja kama nuru katika ubongo wako, inawiana na yale, na ukapata jibu na nuru na mwelekeo mzuri katika. Tunatakiwa Ahmadiyya to struggle. Tusijiweke nje, tuwe ndani ya kila kitu. Lakini tukiwa tumevaa mavazi, majoho ya Ahmadiyya, ili nuru ziweze kuibuka kutoka ndani mwetu, popote tutakapoenda tuweze kuangaza. Tupo nyuma sana katika habari ya kujiingiza katika uongozi wa nchi. Ni lazima, umefika wakati sasa, tunao vijana wengi wasomi. Ni lazima sasa tuingie ndani ya system, ili ile nuru ambayo imetoka mbinguni kupitia Sayyidina Ahmad alayhi salam, ambayo sisi tunayo, tuweze tuiangaze, tuweze kuiangaza hiyo hata katika uwanja wa siasa, uwanja wa uongozi, uwanja wa utibabu, uwanja wa engineering. Nuru ile tunayo sisi. Ahadi ile tunayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutapika tu pita tatengine. Na ni jukumu letu kila mmoja wetu tukuweza kutimiza. Zamani wa Ahmadiyya wengi ninaelewa, na walikuwa wamesema kwamba mfumo uliokuwepo wa rushwa uliwazuia wengi sana kujiunga katika nyanja hizo za siasa. Ni lazima utoe ile nyingi rushwa na nini kadhalika. Wengi wa Ahmadiyya wakijikuta wamekaa nje, wasema bwana, hii hali na kile ambacho bayat tumeufanya haviwiani hata kidogo, bora tuache ule uwanja. Lakini leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu amekuja kiongozi ambao wale ana
chukia sana rushwa. Na wale watu waliopata taarifa, niambiwa na baadhi ya jumuiya ambao waligombea kwamba wao kutoa chochote wamepita. Na wale waliotoa chochote ambao walipita wakakatwa majina yao. Sasa tumepata bahati kubwa kwamba amepatikana kiongozi ambaye anatekeleza yale ambayo tumetumwa sisi wa Ahmadiyya. Tumeagizwa na Masihi aliyeahidiwa, tunaagizwa na makhalifa wetu kwamba tuwatekeleze kupiga vita ufisadi. Tusikae kama wapiga debe vijiweni na kuanza kutoa comment. Tunatakiwa tuingie ndani. Kama ukitizama nchi za wenzetu Ghana, wa Ahmadiyya wamo katika system na wanatoa msaada mzuri sana, mchango mzuri sana katika kuishawishi, zisawishi serikali zao kuweza kufanya nini, kutembea katika njia iliyo sahihi. Watanzania tunatakiwa tuwe macho katika hili, tuanze mara moja kulishughulikia swala hili. Nchi inahitaji msaada wetu. Rais tulionao sasa hivi kila siku yeye anatumbua watu. Hii inathibitisha kabisa dhamira yake aliyonayo ya kuchukia ufisadi na kuiongoza nchi hii katika watu ambao wasiotamani rushwa, kwani maendeleo ya kweli yatapatikana pale watu wengi watakapokuwa wamenufaika, si watu wachache wanakuwa na mahela mengi wanatumia hovyo katika njia za hovyo za madhambi, zinaenea mitaani, unapata kila kitu unaona kwamba nani. Hapana, amekuja mtu ambaye anadhibiti watu wa namna hiyo na kujenga nchi ambapo matokeo yake ni kwamba watu wengi sana watafaidika kutokana na miundombinu hiyo. Huu ni wakati wa Uislamu wa Ahmadiyya kuhakikisha kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Kwa sisi sote tunatakiwa tuwe bega kwa bega, tutoe msaada wetu bila kujisahau, bila kuingia kule ukiwa na tamaa ya fisi kama wale mafisadi wengine, niende kule nipate hichi. Wewe unatakiwa uende na roho ya wito. Roho ya wito ndio ile naambiwa katika jumuiya, katika wakfu, hata kama usipate mshahara, hata usifanye nini, wewe vumilia, hakikisha kwamba wewe unajenga nidhamu ya kimbingu ambayo imeletwa katika uwanja huu. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri tuelewe wazi kabisa kwamba sisi tumo ndio hasa khairu ummatin ukhrijat linnas, ndio umati bora kabisa ambao tumetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tusiwe tu kwa kusema tumekaa hivi na kujisahau, ni lazima tutekeleze juhudi hilo, tuhakikishe kwamba Tanzania tunaifanya na kuwa nchi bora kuliko zote kwa kutekeleza hili, kwa kulielewa jambo hili na kuhakikisha kwamba tunamsaidia rais wetu na uongozi wa nchi yetu, tunaisaidia nchi yetu, tunawasaidia wananchi wetu kuongoza katika right track, kuongoza katika njia iliyonyooka, njia iliyo sawa sawa, ili uchumi wetu uweze kutufaidisha wote katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Na Mwenyezi Mungu huwa anapenda sana kwamba sehemu masikini wasiwepo, asiwepo mtu ambaye amelala njaa, ambaye anakosa mavazi, ambaye anakosa malazi, ambaye anakosa maji. Haya ni mambo ambayo amesisitiza sana. Yanapotekelezwa mambo haya, kila mtu akawa amenufaika kwa hayo, basi tutakuwa tumeshinda. Kwa hiyo kila Muhammadia sasa, uongozi na jumuiya tunayo, uongozi tunaye sadar wa Majlis Khudam al Ahmadiyya ambaye ameshika kiungo muhimu sana katika jamii. Hakikishe kwamba huu jumbe unafika kwa khudam wote, na atfal pia wajielewe kabisa kwamba wao wanakuwa wana lengo gani na kwa nini wamo ndani ya Ahmadiyya, na Mungu alitoa ahadi gani kwa ajili yao. Wao wanakuwa wanaelewa hivyo kwamba wao kama vile Wayahudi wanavyoelewa watoto wao, wanajua kabisa kwamba leo wewe unatakiwa uwe hivi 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 hivi. Kwa hiyo matokeo yake wako wengi, hakuna taifa linaloongoza kuwa na nishani zile za Nobel kama Wayahudi, ni jinsi wamevyopeleka watoto wao. Sasa wao walishaachana na habari ya kiroho siku nyingi sana, kinachosaidia ni ule urithi tu wa ile damu ya kinabii iliyomo ndani yao, vipawa vile bado vimo. Lakini sisi wa Ahmadiyya ndio tunatakiwa tuchukue nafasi hiyo, na nafasi hiyo hatuwezi kuichukua hivi hivi.
ni lazima tutizame njia gani wanatumia wenzetu kufanya hivyo, tuzitumie hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba jambo lolote la hikima ni mali iliyopotea, muamini waichukue popote pale atakapoipata. Sasa zile mbinu zile ni lazima tuzitumie, lakini papo hapa tunaachana na mbinu chafu zozote wanazozitumia, bali sisi tunayo nuru ya mafundisho ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, ambayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu, yanasimamiwa na khalifa tulionaye. Kwa hiyo ni lazima tushikamane na ukhalifa ili tuweze kuendelea kupata nuru ile na kuiangaza katika kila nyanja, katika kila eneo tutakapokuwepo, na tujitahidi kabisa kwamba tuwe katika juu zaidi kuliko wengine wote, kwa sababu sisi ni nini? Khaira ummatin ukhrijat linnas, ni umati bora kuliko zote ambao tumeinuliwa kwa ajili ya kuwafaidisha wanadamu. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza haya. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.